Jina langu naitwa Grace Alex Nyakwaka. Ni mkazi wa kijiji cha Mvumi Makulu katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Kwenye kipindi cha wasikilizaji kwanza tulianza mwaka jana haswa kupata mafunzo. Tunaposikiliza kwa kweli huwa tunajadiliana sisi wenyewe. Na huwa tuna muda wa kujadiliana, tunaulizana maswali, tunakutana na changamoto, lakini zile changamoto huwa tunazitafutia ufumbuzi na haswa tunapomwendea bibi shamba na huwa anatusaidia jinsi ya kuzitatua. Kipindi kilichonivutia ni kilimo cha nyanya, kilinivutia sana. Na ndio maana nikachukua hatua kwa ajili ya kuweza kulima zao la nyanya. Nyanya zangu zimefika kwenye hatua iliyo nzuri ambayo nategemea kwenye mwezi wa 10 naweza nikavuna na kuuza. Malengo yangu ya kwenye zile nyanya ni kwamba kama zitamea vizuri na hatimaye nipate soko lililo zuri, nahitaji kutengeneza au kubadilisha nyumba yangu kwa ajili ya kukaa mahali bora na familia yangu.